skuru ya hurricane eyego toke mayaria twenya se wodi anyatie koime ye county ya Kisii sub county ya Kitutu central county ya Kisii ngotukuria lero ya twara omurubiryo bwogo chengera egekuru somo sangirikano yo baretamo abayibuli aborokia na aborokiwa tutenerebwe skuru yo nigo bogote babuna nigo bale na masomo na nigo boigo bagusire begwa byabana buna tukumanyiwanere Joseph Mose uyukirana asenseme yo na kwaligania orobotiro kubwatia abayibuli abalimu amunaborokiwa amo ne amatingima ya Hurricane Academy nigo bachamo aswe ogochengera lituko oliegekoro aborokiwa bakwego kihachinchera au au Kubati kanabu na eskuru yu niko ya habana mba EMO ime ye county ya Kisii asechiko sore au au. Abarukiwa niko boigo venyolera ebiegwa au au bako kukira litukeriga na kuireli baga kukira ekoko eskuru yabo. My name is Precious Jane. I am from Hurricane Academy in grade 7 Orange, the class of Mr. Bruce. I would like to say this school is awesome. Today we had cultural day and music day. Most of us practiced in a lot of dances and poems. Most of us were solo dancers, most of us were solo verses. So I want to appreciate this school. And if you are seeing from anywhere, please bring your child in this school. The future is here. We nurture talents and do all our best. My name is Jabez Ogutu. I'm in grade 7. So we have been celebrating here from morning. We are nurturing talents in this school. My name is San Gechukin, grade 7 in Hurricane Academy, and my class teacher is Teacher Bush. She's in Liga. Today we had a cultural day in our school. It was the best cultural day we have ever had in this school. Today we are celebrating our victory for what we had practiced for in music. We were participating. And we were competing for county in Moige Susu High School. If you are watching me from anywhere you are, this is the best school. Bring your child here. We are natural talents. Kurengana numu administrator wa skuru yega Francis Bagaka. Nikobale nekirenga kukini achi talanta chaborokiwa are na masomo. Kurengana na mtaala mpya wa CPC inahusisha asa mambo ya talanta kwa wanafunzi. Ukiangalia ule msimu wa samani wa 844. Wanafunzi walikuwa wanaangaliwa kimasomo, lakini katika mtaala mpya wa CPC, wanafunzi wanaangaliwa kwa talanta, mambo ya masomo, ile talanta yeyote mtoto ako nayo, inakuswa na inaenda kumsaidia katika siku za usoni. Vipaji vingi vimesaidia watu wengi. Umujika uyu ni kuikiranwa na mgeni wesiko mo deputy speaker wa county ya Kisii Jacob Bagaka abarokiwa bagwa kabiyago cha aseskuru kubali bagakukinia ebiyago byabo kwa majina naitwa Esther Kirubo Maroko niko darasa la 6 mwalimu wangu wa darasa anaitwa Madam Sara ningependa nitoe shukrani kubwa sana kwa walimu wenye wametusaidia tumekuza talanta zetu sana na kitu yenye nimegundua hapa sana watu wengi wameketi wamejificha eti wameficha talanta lakini hii shule imefanya wanafunzi wengi wametoa talanta zao kutoka hapa tulianzia tulitoka huko na nambari moja mingi na mpaka penye tunaenda naomba tuweze kushinda pia kwa masomo tuko sawa na ningeomba mzazi yote mwenye anaangalia hapa au mtoto ningeomba uje kwa hii shule ili uone mambo yanayoendelea ni mazuri obo tuko boboika nasi nyose ngobe ncheni gongo chande kolengana nubuteneri bwe skuru eyiga ibikore bune kigagya kolekanire gaiga lero niko gakonya aboroki wabaiga gukinya na gusira ebiyego byabo ngabichiko bakonya asobogima tali ase amasomoka kolende nonyene semo yebiyewa buna koloko ganirwa we serikali wetra masomo ACBC kuripotera eta TV kurwa aiga skuru ya Hurricane Academy kutoka ime ya nyatieko ria twenya ime ye county ya Kisii eriteriane Joseph Mose na aiga niko bagoteba Hurricane Academy Def!